Kwanza ni kushukuru kwa kuendelea kuunga mkono ajada yetu tulioahidi wananchi wa Kenya ya kuvua uchumi. Kwa miezi hiyo mbili sasa umekuwa kwa ofisi, tumekuvuruta kushoto na kulia mambo ya uchumi kila siku. Kama sio biashara ni mambo ya wawekezaji. Kama sio mambo ya wawekezaji ni mambo ya viwanda kama leo. Hapo ndio tutaanza kuvua Kenya yetu na kuvua uchumi yetu. Pili, niseme ya kwamba tutaendelea kutafuta masoko katika nchi dunia mzima. Na sana sana hapa kwetu katika bara ya Afrika. Hiyo ndio kazi umetupea na hiyo kazi tunafanya sawa sawa. Na pia ajenda yetu ya kuleta wawekezaji wao wa nje ama wao hapa nchini, hiyo ajenda inaendelea. Hii kiwanda inatengeneza bidhaa mbili. Ya kwanza ni ile tunaita wire rods. Na vile tumeona hapa, hii kiwanda ya guru ikitengeneza wire rod kwa siku nane peke yake, halafu siku 257 ifungwe, hiyo siku nane inaweza kutoshelesha wire rod katika sio Kenya peke yake but East Africa mzima. Na kwa hivyo sina hakuna sababu hata yoyote hiyo bidhaa ya wire rod kutoka nje. Kuna bidhaa ingine hapa inatoka inaitwa billet. Hiyo billet huyu guru hapa akitengeneza kwa mwezi tatu peke yake kwa mwaka, afunge miezi tisa, hiyo miezi tatu inatosheleza Afrika Mashariki peke yake. Yeye peke yake si mwingine. Na kwa hivyo hakuna sababu mheshimiwa rais sisi kuendelea kuleta bidhaa kutoka nje. Hapo zamani watu walikuwa mezoea, unaenda unamuona huyu waziri, unamuona yule mwingine, unaona huyo rais. Mimi najua na wewe ni wa Kristo mheshimiwa rais. Wewe sana mimi hapo tu karibu na wewe. Na mimi niko na hakika ya kwamba tutatengeneza hii mambo ya viwanda. Sio tu kwa sababu ya kula, lakini kwa sababu ya ufalme wa mbinguni lazima tuone na macho. Na kwa hivyo mimi nimejitolea. Kwa ile nguvu umenipatia na support ambayo umenipea. Hii mambo ya importation ya vile vitu tunaweza kutoka nje lazima ikome na ikome mara moja. Tuko hapa na watu wa wale manufacturers wa bidhaa ya steel. Na nimewapatia mwezi moja na siku kumi. Kama unakuja katika hii factory ya huyu guru, ukoze bidhaa yote, uandike barua kwangu, mimi nitadili na yeye.